How will it be, Manze? It has already been. Kama ke, kama kawa. John Duty hapa hivi kwenye life majuu. Na leo, leo ni siku moja deadly sana because nimezunguka hii Amerika yote nikasema wacha niwelete mgeni mmoja wa vungu. One hell of a visitor. I know ni wote mmemuona, mmemtazama siku mingi, mnajua shughuli anapiga Amerika. Ni jamaa anajituma sana, ako east west, anapiga shughuli yake. Na leo nimempata manze, tumeplani kitu, we've been planning since last year August. Finally, we were able to get this chance just to hear views. Unajua, they say ule mtu amezoea kunyonya matiti ya mama yake anasemaga that's the best milk. So you guys who've been listening to me, you've been nyonyaing matiti ya mtu wa East Coast. Well, you've never had any other opinion ya mambo ya huko West Coast na Pacific huko pande ingine. Let me introduce our guest ni mlete kwa stage. Oh God. Are you able to see me? Yeah, I'm seeing you. Ah, perfecto, perfecto. Who invited you? You are in the backstage. I know. I found myself in and nilikuwa nafiga mashughuli hapa nikajipata. Already nishamulikwa bro. Pole mazee. Unajua hii mambo ya technology we are still trying to navigate. I put you on the backstage and all of a sudden I see you here. I think it's because you have two links. Probably uli confuse ni gani umeingia. Probably, yes. Yeah, but yeah. But we are almost 2 minutes into the recording. Maybe you can introduce yourself. And tell us who you are for the audience who are not familiar with your channel. Hey, what's up everybody? Mimi najulikana kama Mkenya Marekani TV. That's the name of our channel. But my name is Gerry Wainaina. Gerry Wainaina is a musician, he's an MC, he's an influencer here, but Mkenya Marekani is a platform where we highlight a lot of stories for Kenyans, we promote businesses. We do streaming, we do photography for weddings. It's a channel that has grown into other things. Yeah. Because ukibeba kamera, watu wanaanza kuambia, ebu nipige picha, ujuu kupiga picha. Yeah. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaona ai. Na singekuwa nakula hiyo 200. Ni kweli. Kidogo kidogo unaanza kujua kumbe si 200. Ni few thousands. Unajipata kumbe uko na gold mine kwa mkono and you didn't. Na ujui. Yeah. So I used to be a vlogger. I started as a vlogger. I mean, using my phone. Uh-huh. Then ikaanza kuona, kuna vile, okay, sina subscribers wengi na vitu kama hizo, but tukaanza kukomanda a very big audience. Uh-huh. So nikaona, naanza kuitwa ambassador anakuja huku, Mkenya Marekani akuja shoot na kuja na simu. Nikaona, hapana. So I grew into a camera. Nikaanza kujifunza tu hizi vitu zote on YouTube. YouTube is my university. Yeah. Nikaanza kujifunza, saa tukaanza kutumia makamera, saa hata siju kufanya lighting, siju kufanya nini. But anyway, inaitongo baptism by fire. Unaingia. By fire. You learn on the job. Yeah, you learn on the job. Wendo ulidanganya kwa CV. Kwa CV lazima uchoche. Hata lazima uchoche. Ila temu najua ulikuwa unapiga na simu yako, ulikuwa unaambia watu wende ule mbaya, you're the best. So anyway. So to graduate, we are using like a couple of cameras. So, yeah, because we are more a streaming channel. Correct. We stream different events, yeah. Correct. And personally, when I first came here, you are one of the channels that I was watching and the people that came to my timeline a lot because you are consistent. And also, unajua, as you go by me personally, as we speak, I'm still shooting my content with my phone. I have a camera. And naweza sema, hapa ni nimelalia masikio kwa sababu I should have gone to YouTube University to YouTube know how I can use this camera. First of all, my image ikuwe clearer. And yeah. Also, sahi nitaenda huko nizunguke nipige mahasul. Na ningekuwa hiyo kamera, ningekuwa nimeingiza domob kushinda yenye nienda kutafuta. Hadi hiyo channel, kama sasa hii cast, already kuna, unaona hiyo black, haifai kuwa black. Unafaa kuwa na ma background na manini, bro. But tutongea nyuma ya kamera. Hii ni channel yako bro. Nisikupite. Ni kweli. No, honestly I'm challenged because every time I watch you nasema hapana. Huyu boys anakaga wazee kwani yake anafanya gani? Hadi kuna transitions, kuna nini? Yeah? So you jani yako vululianza, you started with the phone and now you've grown ukaanza ku stream events and you unaitwa events.
by different people. What brought the idea of Mkenya Marekani? How did it come about? Mkenya Marekani ili come about jani yangu watu ambao wajui. Nilipokama America nilikuwa na issue na ugonjwa, so nikafanywa transplant na community ya wa Kenya hapa ilinisaidia sana. Ilini help through, walinichangia like not even once. So nikaanza kujiuliza how else can I give back to the community. So na nika hii channel yangu ilikuwa kuanza kitambo. My YouTube actually is very old. Nilifungua probably 2008 because I was a musician. But zile channel hazikuwa ipeak. We never pushed. Nilikuwa na post tu kwa songs. Lakini hata si share, sifanye kitu yote. So hata hazina ma likes, hazina manini. Yeah. Hakuna mtu alikuwa anatuambianga hizi story. Yeah. So ndio eventually sasa nikakuja nika change. Sasa ilikuwa inaitwa Gary Wainaina. Nikai change ikakuwa Mkenya Marekani. So in 2008 were you in the US? No. Nilikuwa Kenya, nilikuwa msanii Kenya. Okay. Yeah. So hii nili change like probably in 2021 ndio niliweza ku monetize actually my channel 2021. So nikaanza kusema what can I do to give back to the community, because sasa mimi sina pesa ya kulipa kila mse mwenye alikuwa ananisaidia. So I thought of Mkenya Marekani, telling Kenyan stories. But as we speak, I don't even tell Kenyan stories. Na itongo kwa Ethiopian communities, Sudanese community, Tanzanians. I mean, all events that happen here in Pacific Northwest. Tukiongea nimetoka kukoliwa tu na Rehema, msanii wa Tanzania mkubwa sana. So, ako na show, ananiita. So, I realize it's not now for Kenyans, but there's nothing in a name, actually. We give the name a meaning. So, it's from Kenya, but we can do African stories. So, I said, I will not change the name. It's a very unique name. And I will keep it. A lot of people now wamekuja hata wakichange jina Mkenya Marekani wanaweka wengine kizungu, wengine hii inaanza hii. Kaka, kuna msemo mwingine best yangu aliniambia ameita channel yake Mkenya something. Akaniambia na akanitag kwa TikTok. Akaniambia nimripostie. Yeah. Niko, in fact alichukua tu jina yako akakwambia akaedit kidogo na akakwambia bunisaidie promote. Yeah. But when it come to yeah. content, we hiyo time tulianza, we were few of us na tulikuwa tunapiga mashow sana before TikTok. Tulikuwa tunafanyanga live YouTube, live Instagram. So ndio TikTok sasa ikakuja, sasa ika pick up. But we started with kinanga watuka kina IBM, Joyce ule wa Canada, Joyce Nas ako Canada, kina Shiko Hope, I was say my legendary hapo ndio walianza kufanya hii content ya kuongelea about how to come to US, cause si tukikuwa Kenya nobody talked about how you can come to US. Ilikuwa top secret, that was a top secret agenda. Hiyo ilikuanga imewekwa kwa maana fiche. So you have to know someone that knows someone. Yes. But yes. Sasa kwa come up na hiyo idea ya kuambia wase how you can come to US, unaanza kushow mambo ya US. Inaka kishamba, but I've seen hata nikimaliza hiyo story yetu pale kwenye nini, kwenye my YouTube tulisema, niliambia wase vitu kama River Nile, hizo Mount Kenya zilikuanga hapo. Lakini wazungu kama sasa wenye sisi tunafanya nimeenda hapa nikafanya nini, au ndio wali discover ati kuna Mount Kenya, but imekuanga hapo, ilikuwa tu hapo, ni vile tu hao ndio waliamua kuipiga picha. And even our stories, unaenda ngapi kule Western unapata kuna mzungu fulani yako huko na makamera anapiga stories za huko za nini, in a good light, by the way, in a good light. Lakini through hiyo story ya huko Western ama Masai Mara inaanza kujulikana to the world. Yeah. So mse afai ku disguise ati sawa watu wanapiga content gani. Probably is not the quality that we put in, but it's good content. Right. Because we are telling what we see. We are demystifying what we see. Mm. So and I through that journey mimi upatana na wasee wengi sana. Mse ananiambia, wewe nilikuwa nakuona nikiwa Kitui. Wewe nilikuwa na mazuri ulinijenga bana. Wewe
actually mpaka hata ile ukubwa ameniweka mpaka nashindwa eh kwani nakuanga mkubwa hivi yani ameniweka level zingine bro mimi ni cowboy nilienda Kenya juzi nikakutana mimi niko west here nilikuwa nimeenda westlands to buy a Safaricom line na juu sikuwa na ID sasa nikaambiwa kama uko na unatumia passport lazima uende westlands ile Safaricom iko kwa westlands bro yeah. Natembea kwa barabara hivi nikasikia jamaa kaniita nduti. Eish. Zumi akili yangu ilikuwa mbali. Hata sikuwa. Unaona jamaa kaniita nduti nikamwangalia nikasema ni mtu tulisoma na yeye ama ni mtu tumuifanya kazi na huyu ni nani huyu? Yeah. Tukagoteana nikamuliza hey bro ulinijua aje? Because me I'm in Kenya nadhani sasa nimejificha no one knows me. Mtu akaniambia inakuonaga YouTube bana na ku follow every time. Wow, unaona how humbling that was. Very yeah. Very very. Yeah. Na hiyo ni kuonesha hata kama you change the whole community, there is that one person you're touching and that gives you the power to continue. Yeah, so we have to just continue. Kuna wale wataona ni ujinga but kuna wasi wengine wataona hey mzee huyu msee ananijenga. You know, motivate wasi na unawaambia hii dream inawezekana, unawachore ile life yenye wana expect na pia watu wako huku kwa sasa. Mimi nilirealize and kuna time nilifika sana nika change market yangu nikaanza ku target Kenyans hapa America cause hakuna mtu anafanya hiyo connection. Hakuna mtu anafanya hiyo connection ya tumekuja hapa, host wako alikuintroduce kwa kitu moja, haujuangi another thing. Right. Umekwama hapo hivyo. Unakuwa matu hapo kwa kitu moja. So nika change your mind, nikaanza kuona there is actually more business here. Kenya unaweza waambia for free, but here if you ukishika market hapa, now it becomes money. YouTube inaweza kwanza kukulipa but there is a lot you can do if you have a community that now knows you like one on one. Sasa huku mimi nikaanza kujulikana sana like Washington najulikana sana like cause nafanya a lot of community stuff. Mm-hmm. So nikaanza kuacha kufocus sana na hata stories ziko Kenya. So I started because I realized, do you know, just in Washington probably there is over 30,000 Kenyans. Wow. Imagine now I say wow akakupeanga busy every day. You don't even need like to go to any other work. Yeah. So na that's just Washington. There is over 120,000 Kenyans in America or more because how ni wale documented. Kuna wenye sasa wanakuanga chini ya maji hujui wako wapi or they don't go to Kenyan events. You see. So but why Washington? Why did you choose Washington out of the 50 states to live there? What brought you to Washington? Mimi nilikuja nililand Washington the first thing. Mm-hmm. Cuz nilipokutoka Kenya, mm-hmm. I'm married to an American, so ikakuwa na wanaishi huko. Unajua mtu aenda pale host wake yako. Ni kweli. Mtu aenda pale host wake huko. So no, and that's a good thing. I'm sorry to cut you short because kuna mtu aliniuliza, "Hey Joe, nikiapply pale naona drop down arrow inaniuliza naenda state gani na nita decide aje naenda kuishi wapi?" And ume mention your first place to live in America is where kwenye unachukua airport. Yeah. Hapo ndio ishi wa kwanza. Na huyo pia ata determine vitu mingi because kama ni msewa sherehe Monday to Monday utakuwa the second person unafanya vitu kama hizo. Yeah. Sijasema sherehe ni mbaya but kwa kiwango unajua. Mm. Yeah, because America inakuwa na depression zake, so lazima ujue your own ways za ku release that tension na kujirefresh, kujirevamp, unacheki. Yeah. Sijasema sherehe ni mbaya but kwa viwango. Otherwise America wewe kukua homeless na kukua kwa jela is very close. Imekaribiana sana. Kwanza ngozi inatembeana na ukitembea inatembea. Si kama Kenya, unajua Kenya ni mara ngapi unajipata kwa ngori. Na yani Kenya kabla uingie jela labda yani juu umefanya nini? Karao watu watakuangalia kama uko. And also you can buy your way out. Yeah. In Kenya easily. Yeah. Unaweza nunua your freedom but hapa bro. Now for Kenyans who are watching kwanza wako Kenya and they're looking to come to the US, maybe you can first advise kwa vile period umekaa hapa hivi hapa US, kuna reality, kuna expectations na situation on the ground based na jobs, based na lifestyle. Kule msitu anasikiaga tu America na kuna kijana ako pale Washington, Seattle, what unaweza ambia jo jamaa kwa mtaani saa hii?
Mi kitu ya kwanza ni kwanza siwezi ku advise mse mwenye hajafika America. The first thing I always tell guys, the first thing ni know the ways to come to America. There are a dozen of ways to come to America, and the first mistake people do is apply to the wrong visa ya kukuja America, especially kama si green card, kama si spouse. A lot of people apply to wrong especially when you wako kwa artistry, cause mimi nimenyimwa visa 3 times na nilikuwa nakuja kama msanii. Nilikuwa msanii tajika. Yeah. pale 2010 nominated for some awards, but ule msia alituangalia kaona we are coming with the wrong visa first of all, cause tunakuja watu wengi ukam utakuja na hizo B1 B2 utakuja na B1 B2 yes watu na hata wasanii upata depending na bahati yako na vile confidence level ya confidence zako una get but sisi tulionekana utu mtu tunaenda kukua mauko. Utu mtu tuko homeless. Well, so tuliangaliwa hivi bro. Kwanza nakumbuka hiyo siku bro. Hakuna msia ametuchanua hizi vitu. Unasema ati annually how much do you make, unaandika kitu kama 20,000 Kenya shilling. Sasa like, bro, that's like $200 bro. Sasa wewe. Hiyo ni pesa mtu anaingiza hapa na a few hours. Yeah, hiyo knowledge. Hiyo na ndio unaona sasa kuna hizi agents zimekuja zinakula wasee sana. Yeah. Unadhania ni hao watakupea visa, but wanakuambia tu like hizi vitu zenye tunakuambia, actually hizi vitu zenye how to represent yourself in the embassy, how to speak, how to have confidence, maswali zenye unafaa kuulizwa utajibu aje. Kama ni swali ya yes, sema yes, don't say yes because wajua mzungu ukimwambia leo sikuji job tosha, umwambie ati sikuji job, mama yangu alikuwa anaenda choo akategwa akaanguka nyundo ikaanguka huko tukaanza kuchomoa nyundo. Yeah. Ana mekuulizia hizo stories zote. Mzungu ana time. I don't waste your time. Wewe mwambie tu yes or no. We apply the wrong visas. We tell the wrong stories. Kwa pale kwa embassy. Alafu tunanyimwa visa. Na mimi nilinyimwa 3 times. So ni kitu naweza kukuambia I was not aware, ama sikuwa nimefanya research yangu, sikuwa tana, ama umejibiwa na mse kwa pale kwa ilikuanga cyber siku hizo, hata tukuwa tunaeza ku access internet. Yeah. Unafanywa na mse anajibu vitu zake, ujui nini alijibu, unaenda kujibu pale, mnaambiwa, unamfail. So, the first thing naambianga mse ukianza kufikiria kukuja US, anza kufikiria embassy, watu wakienda, nini wanauliza wangua? Which visa should I apply? Kama nakuja for a training, kama nakuja for music, kama nakuja for performance zenye zinalipa. Unaona saka big performance kama za Sauti Sol. Hawawezi kuja na visa B1 B2. Cause hiyo inamaanisha hawawezi lipwa wakiwa America. Oh. So yeah. Cause B1 B2 B1 B2 ni tourist. Tourist umekuja kujionea, haufanyi au utakuwa na any exchange ya money. Na ndio unaona wasio wanakuja na B1 B2. For example amekuja kutembea hapa kiasi. Then anakuja na kierere yake because Washington kuna andika ngoma kazi anafungua mpaka bank. Siku yenye unaenda Kenya because unadhani uko na 5 year visa, mara ya pili unarudi, hata the third time unarudi, unaambiwa my friend, unaonekana ulikuwa unafanya kazi ulipokuwa ngambo. Why? Unaanza oh bla bla bla. My friend, hapa kwa kuna kitu ndio system. Wachana na ile system. Mkubwa wetu alikuwa anasema system. Hapa kuna system. Hapa system inafanya kazi. System itakupata bana. Yeah. Yeah. So kuna ujanja lazima watu wajue, kuna vitu ufai kubeba hata ukikuja kwa airport, kama ufai kuja na more than $10,000. Yeah. Ufai kubeba seeds fulani, ufai kukuja kama unakuja biashara, ufai kubeba merchandise kama msanii, ufai ku eri kujanga na zikiwa kwa laptop, ukuje uzitolee huko. Unaona? Yeah. So vitu kama hizo sisi tuko na juanga bana. Umekuja kwa airport na CDs zimejaa, mabooks zimejaa, merchandise na t-shirt. Anakuambia hizi unakuja kufanyia nini, na zote ni mpya. Tinakuja kupea. Na kwanza ulisema una relative, unakuja kupea kina nani? Yeah. Unajua uko busy. Wanajua uko busy. So wewe unafika airport, unaona Canon ndio ile lakini ya wingi. Mambo kanyagia American soil ni blanda.
unaambiwa pale ni shida. So unapata kuna hiyo part ya number one ni know your visa, know the ways to come to America. Kuna mpaka green card. Green card watu wanadhani ni jokes, but unaona kama sasa wewe ulikam na green card. Mimi niliwahi green card. Na ni legit. Na ni legit. Inakaa kama ni mchezo wa kupata potea. Yeah. You apply, kuna kitu una lose. But application, the good thing with green card, application ni bure. Hakuna mtu analipa. Ni bure. So ukishamba umeselect. Sijua naogopaga juu ya nini. But yeah, so ni hivyo. Na ukifika hapa pia lazima kujituma, cause kuna wasio walikuja labda ni mabigi kutoka Kenya hapa wanaanza. Unaweza ni wewe pia utadetermine. Number one, host wako utadetermine how long utatake kupanda juu. Yeah. Na pia wewe mwenyewe utadetermine, because kuna watu wanakosanga kuingiana na vitu ziko hapa. Yeah. Kama ni kuja hapa ni nipate healthcare ndio inatoa wasee mbio. Hizo ndio jobs zinapatikana. Wewe jitume na hiyo bro. Tuangaliange kesi baadaye ukiwanga na unaweza kulipa bills zako, because tena ukitegemea watu sana, hey mzee, watu wanakutokanga mbio. Mkenya atakusaidia 1 2 3 times. The next time, hey, atakuwa anakutoa mbio. Because host mwenyewe. Ata host. Unajua watu wako busy na wako na stress zao. Yeah, so, yeah. Uwezi shinda kila time nifanyie. Mi host wangu alinifunza lesson very fast, because at first nilikuwa nataka kufungua bank account. Na bank ilikuwa I think 1 mile away from kwenye anaishi. Yeah. Mmoja ametoka job, ametoka night shift, ameingia mtaani around 9 a.m. Mm-hmm. Namwambia tio nipeleke pale hivi, kwa sababu I cannot call an Uber, nipeleke nifungue bank. Kanaambia wewe, mimi nataka kulala. Uh-huh. Naambia nini, mimi nimepiga 10 hours nataka kulala. Nilitembea mpaka kwa hiyo bank, nikajifungulia account na nikaanza kwa sababu saa zingine watu wanaweza kuwa masana kungojea host awafanyie kila kitu. Uh-huh. So bila nionyesha, no, you have to be independent. Lazima ujue vile wewe utajipanga. Yes, naweza kupeleka, but angalia nimetoka job, nataka kulala. Namkasana nitaona ni prepare. Naona vile maisha yake inaenda mbele, nikasema hapa nikitegemea host anifanyie kila kitu, utaumia sana before niingie kwa hii system. Yeah. So yeah. Lazima ujue, because normally inaweza kukuchukua 2 years. Because si rahisi bwana. Unakuja kwa place watu wanaendesha ngao on the other side, wewe umezoea kutembea on the other side. Sisi tumezoea red ni go kwa traffic light. Red ni go, green ni go, yellow ni go. Wow. Unakuja hapa bro, unapata vitu kwa ground ni tofauti bwana. Hata ujuku hapa ndani ni red. Unaingia kwa bathroom bro, unashindwa kuoga because ujui mfereji vile inawashwa. Mazoea zile mfereji zinakuwa na tusta huku juu. Unafanya kama lazima pikiku. Unasikia juu inavuka ama unapeleka kando. Hii unainua juu hivi alafu una twist. Ujui kwa zote ni zinaenda the other side. Yeah, na ukicheza kidogo inatoa maji mengine moto, inaweza kutoa ngozi. Alafu kitu kako hapa ukifungua inatoka hii chini, si shawa. Inabidi uchomoe kwa kitu kingine. Bro. Unakaa kwa babu 30 minutes. Hauwezi uliza host kwa sababu kwani wewe umetoka wapi? Hauwezi uliza host ati mzee kuja nisaidie. Unakaa 2 weeks ujoyo ganga bro. So before you jump in kutoke, lazima wewe mwenyewe unakaa 2 years before ujue bana kufanya vitu eh? So alafu unaingia kwa kazi, for example hata KE hizi Washington kitu yenye na lead kwanza for Kenyans ni hiyo care. Unapata mwanaume ajaingia kitchen. Ajaiosha hata mtoto wake. Hapo unaosha mtu mkubwa bwana. Unaosha mshosho mama. Unampikia na ni chakula si githeri bro na ugali. Hatuna chemsha. Hapana, ni vitu zao sasa zao hata jina. Do you know Kenyan culture yetu mostly atunangi kwa restaurant hata Kenya. Yeah. Unless kuna sherehe kubwa sana. But huku hiyo pesa inatoka wapi? Lakini sasa huku kwanza hata ni hard because hatujui atakuoda. Sisi tumezoea kwa picha, unaangalia kwa ukuta unasema nipatie mandazi chafua. Yeah. Me in fact hadi wa leo majina bado za chakula huko sijashika. Naenda anasema give me number 5. Cuz unadhania give me number 5 imetosha. Tena unasikia with unasikia ni kama Greek. Unasikia ni kama Greek. So unasikia with kankanka au kunkunku. Unasema kunkunku. Anakuambia with kankenku au kankanka. Ai, una guess unasema kankanka. Anakuambia with rarara au rururu. Kuzuelewi.
So before uchapo na culture shock, kitu ingine unakuja ukidhani unajua kizungu, ujui kizungu bana. Eh. Unasema kila place wanakuambia, wanakuambia, what do you say? Yeah. Yeah? Unasikia, bro, kwani, ya msikichi jenasema bana. Yeah. Humor yetu ni tofauti, ways of measurement ni tofauti, wanatumia miles, metric system yao ni tofauti. Like, by the time, na say bado Kenya wameshaanza kuomba do. Bas. Wajuli kujuku ukagonjeka uka, yeah. Bado unatafuta radar bana. Yeah. So ni challenge bro. Ni challenge. Na hiyo story kwanza ya kujaribu kuadapt kwa lifestyle na kusettle down. Hiyo na kwa bado mtaani. I can tell people bana, before uombe mtu Kenya mpe time kwanza hata adapt mtaani. Ah, mpe time bana. Mpe time. Yeah, yeah. Lakini sasa nao waelewi. Cause as long as uko majuu bro. Ah, uko majuu natuambia nini? Unatuambia nini? Wewe ndio mvivu bana. Wewe jitume bana. Alafu ni ile hata si kuomba, uko nazo tupe. Asa pressure nyingine inakuja unasikia. So and so came just 1 year. Ako na 3 flats. Wewe umefanya nini? Actually bro. That's a good point kwa sababu at one point nikimaliza my 2 years. Yeah. US I was very, nilikuwa under pressure sana. Mm-hmm. And one of my very close relatives siku moja nikamwambia, hey manzi unaniharakisha sana man. Sina kitu, nimekufanya hivi last month, nimekufanya hivi mwezi mwingine. Mbona uwezi nipea break manzi? I'm trying to do my own thing. Unasikia vile alinichapiaga? Atiai, we kutoka uende America. Nimefanya one, nimefanya hivi, nimenunua hii, nimejenga hii. Akanihesabia vitu kama 5. Zenye amefanya projects, zenye amefanya, akaniuliza wewe umefanya nini? Ndio useme oh sijui hata unanisaidiaga ama una pesa. Wewe. Hakuna kitu tunaona huku nyumbani umefanya. Yeah. Mhm. Mtoto akaniambia wewe unaongea nini sasa? Hapa nyumbani tungekuwa tunaona pale pesa yako inaenda. Yeah. Ungeweza kucomplain. Na wewe ni mtu very close kwa family. Nikajiuliza nikasema vile huwa na sacrifice. Namrushia kadha 10, kadha 15k, ka 5k. Mm-hmm. Kumbe mimi ndio mjinga, ningekuwa na JK hiyo pesa. Yeye anafanya mambo yake na mwishowe usipofanya kitu unajua watasema aje, ulienda America hakuna kitu umefanya. Ulienda America ukalala. Ulienda America ukalala, yeah. So hiyo ni point 4 sana wasa wanakuja wakage wakiwa rada. Heri waseme ulianza kuringa. Yeah. And then so kitu kingine usikam na zile stories za ati ya mista kikukanga na wa Kenya sijui nini because no man is an island. Msena kutambua vipoa hata kama wa Kenya wako na issue zao. Ni Mkenya. Ni your local man cause watu wengi wanakujanga huku wakiwa solo. Hawana mse host, hawana nani. So unakuja tumepata wasi hata wanakufia kwa snow, time ya snow cause wana nyumba ya kuishi. Analala kwa veranda nje. Baridi hiyo time watu kufa wengi hata Kenyans. Hapa Washington. So, but kwa sababu ukiwa kwa community, okay, ni rahisi kugeta taka job, ni rahisi. Cause, kitu moja huku watu wanafaa kujua ni kwamba, walami wanakuanga so individualistic. Akona insurance yake. Akona doki wake anaendanga kumuona. Yani, akona gari yake, akona nyumba yake. Like, wewe anaassume uko the same na yeye. Uko sawa, uko na insurance, uko watu wako wako set. Sisi bado tunalipa black tax. Tukuja huku hivi tunaanzia kule chini kwa sababu hata masomo yetu lazima sometimes to justify iweze kulingana na hii ya America. Kama uko na master yako inabidi ukuje ufanye tena kitu kingine ndio iweze kukuwa certified ya huku. Unaona? Na tena hata ukakuja na masters ya Kenya na ikuwe certified huku, hauna experience. Unaona? Huku experience ina matter sana na ndio unaona wase wanaendanga shule wanasoma degree alafu wanafanya masters inakuanga hard sana kwao kupata job. Lazima uanze tena na entry na ukiingia entry unakuambia you are overqualified. Yeah. Unaona? Kwa sababu kuna vile sheria anafaa kulipa do fulani. Anafaa kulipa do fulani lakini tu tena anaogopa kuweko kwa nguvu. So how qualify hapa chini na qualify kule juu kwa sababu una experience huku kwa overqualified. So unakuwa katikati. Na vitu kama hizo sisi hatuongeleangi na ndio nasema
even as we talk to Kenyans coming to America, we also need to talk to have a conversation of Kenyans living here, because kuna watu wamepoteaga bado hawajui wafanye nini, wako na degree, wako na nini, wako, but hakuna atujaweka hiyo platform ya kukua na hiyo knowledge, yeah, knowledge ya kuchanua wase wetu pia wenye wako huku. So yeah. But America ni place poa sana. Mimi siwezi regret kukaa huku. Ni place system yake inafanya, unajua ukifanya hii job jioni uko guaranteed unapata hiyo pesa. Yeah. In fact hata unaweza anza kuiplania. Cause unajua ni sure bet. Sile yenye unaambiaga leo ijapatikana, kesho haiko. Kesho haiko. Yeah. Ni ngori, stress ni ya kimataifa, but yeah, do it akam. Na another thing ni productivity matters, kwa sababu mimi usema the reason I can't itabaki kuwa mbele ni kwa sababu 8 hours ni 8 hours ya job. Si 8 hours na tuko kwa tunaona oga movies, tunako kwa TikTok. No, at the end of the day wanataka kuona what is your output, how what has it amounted to. So unapata production ya America ya 8 hours ni ya Kenya ya 3 years. Kwa sababu kila mtu anataka kuibia boss wake time. Kule mtaani kila mtu anataka wana hang coat kwa kiti na mtu anaenda lunch ya 3. Anaenda lunch ya 3 huku uwezi fanya kitu kaa hiyo. Break ni 15:30. Na una clock in una clock out. So hauwezi pata pesa yako yenye ujapanda. Chenye unaweka ndio unapata. Yeah. Hii na ukiweka utapata. Hiyo ni guarantee. Yeah. So, na nurona business kama cooperate business huku ni rahisi sana, because hata with $200 ushafungua business. Yeah. Kenya ni kupoa, lakini vitu kama sasa ikiingia ni mambo ya business, lazima ujue so and so aku, na ukimjua si kumjua tu, lazima umpelekee bahasha. Lazima akunywe chai. Yeah. So unapata hizo vitu hakuna huku. Process ziko straight. Ukiingia kama ni passport unataka, iko hivi, una apply online, iko hivi kwisha. Yeah. Iko hivyo straightforward. Na hiyo system ni poa. Si ati Kenya hakuna system. Ziko, but we have to learn how to use them, because sisi wenyewe we are corrupt to the core, man. Right. Hata sisi leaders, sisi wenyewe. A change of mindset. A change of mindset. Cause mbona mimi nikienda Walmart ninunue kitu siwaambiangi nipunguzie, but wewe ukikuja kwangu unaniambia nikupunguzie. Upigengi kelele kwa mzungu, lakini kwangu unataka kunipigia kelele. Uniambie ni kate. Familiarity breeds contempt. Sasa so unapata huyu ni Mkenya mwenzangu bana. Ah, wewe bro. Nikatia bana. Hata waambie mtu bei gani, unasikia tu ah, wewe bro, nini unanirukia bana. Yeah. So now, this, but at the same time umesema kitu important, usikae mbali sana na Wakenya na yeah, pia wa Kenya that sometimes working closely with your own people kunaweza kuwa hiyo difficulty kwa sababu ya mazoeano. How do you juggle between, first of all, umekam country mpya, lazima ujiingizane na watu wengine ndio ulani njia zingine, usikae tu na wa Kenya peke yake uko new ways. Na the same time maintain relationships za wa Kenya na muweze kufanya kazi na hao bila mazoeano. How do you juggle that that confusion? One thing ni wa Kenya, for example, to work with Kenyans, kuna vitu lazima ujue, like kuwork nao, cause at the same time, for example, ukue kwa issue ya uchangiwe na Wakenya, same people ndio watakuja kukupea biz. Unaona kuna pale nilikusaidia, si the same na nikienda kwa mzungu tunafanya na yeye, cause yeye tujuani, tuko biz. Hata kama tunataka kufanya biz na Wakenya, like utajua kuna place, kuna space yao pia lazima uwape. Wewe lazima ujipush mbele, na pia wewe lazima mtry kumit katikati. Cause bado ni hao ndio farm bado. Una get? Hao bado ndio farm. So kuna vile lazima utry kukutana katikati, but pia avoid hiyo kuwa familia na wasee. Kwa sababu hiyo mazoeano inakuanga inaharibu ngu biashara. Inaharibu ngu biashara. Yeah, but we tumia hiyo kujuana na Wakenya for business, like ku create your portfolio. Na uanze ku eye now the bigger cake, cause Kenya is like a dot in America. Kenyans is like a dot in America. Hata ujalamba keki uko unatoa tule tumaua tunakuanga hapa nje au ujaingia kwenye keki. So once
once umejuana na Wakenya, create that platform is a good platform. And now, what next? Usianze sasa kufikiria tena mambo ya Kenya. Anza kufikiria, how else can we now sell even our country, our uniqueness to America now? Because right. Kuna space. I always tell, because nimekuwa kwa functions mingi hata performances mm-hmm. za master wenye wanakujanga Kenya yetu tunatambua. But ukikuja hapa, they only perform to a very small number ya Kenyans pekee. Yeah. Hata mziki pekee yake agenda across the board. The board unaona. But we have to embrace other new ways za ku reach new masses, because keki ni bigi bro. Keki ni kubwa. But keki ni kubwa na haiweziisha. Haiweziisha. Lakini sisi tunadhaningi because umeanzisha YouTube sasa anaanza kuwa your enemy. Lakini watu wako ni wako, watu wako wanaweza kuwa wangu, lakini si wewe unawekanga video your time. Tuko na 24 hours. Anaweza ona 30 hapa, 30 kule, 30 na, kule. Na experiences ni tofauti. Kila experience ni tofauti. So sioni kwa nini uoneane wivu na mtu mwingine. Yeah? Mm. Because keki ni kubwa. Hakuna mtu anakombi. Problem ni poverty. Hiyo ndio tunaondokea. Tunataka kuondokea shida tu. Tunataka kuondokea poverty. Mengine tusonge mbele tukiendaga. Let's coexist. Yeah. So lazima ufind your balance ya kucoexist na Kenyans, cause ni wasee wa power. Yeah. Ni wasee wanakujenga, ni wasee wanakuinua. But at the same time angalia the bigger picture na uanze ku move. Ndio si stagnate. Kampuni kama Nokia ilishindwa kuendelea na ilikuwa very competitive kwa sababu kuna place walikosa ku reinvent. Walikosa ku evolve with the time. Yeah. Ku adapt. Hiyo story ikawapita hivyo. Saizi hatujui hiyo kampuni ni gani sahi. Walikuja wakatoka na wale wasi wali adapt to the newer times. And talking of newer times, tukimalizia naona tunaelekea almost 40 minutes. Yeah. Lastly, kwa wale wasi wenye already wako majuu na tumesema kuna audience tunao tuna ignore sana ni audience iko hapa already majuu. Yeah, iko hapa. People are starting off their new lives in America. Wengine wamekaa kidogo but wanasikia ai me e place is not what I thought. I'm under pressure sana ama na feel kama me naweza give up, nasikia nimelemewa kabisa. Kenyans who come or there abroad anywhere, Australia, UK, from your experience umezaje ku navigate hizo challenge mpaka wale ufike kwenye huko na useme the American dream is still worth it? Number one is to just take a day at a time. Hauwezi, kitu nimekuja ku realize hata familia yenu hauwezi watoa kwa poverty. Hauwezi. As a person you cannot. Yeah. Utanunulia mse gari, kesho utamnunulia fuel. Utamnunulia fuel, utampelekea gari service. Ume understand? Yeah. So ukiwa na hiyo nini, utakuwa tu unafanya what you can. You will only do what you can. What you cannot, leave it. Because at the end of the day, wewe pia, hakuna mse anakumind. Kwa sababu pia wale, wanakuombanga do, the next time utawasikia ni wakiomba do wengine. Yeah, the sad reality. Na simu, ukiona simu hivi, hakuna mtu anakujulia. Hakuna mtu anakujua vile, anakujulia hali. Hata kukujulia hali, si genuine. Ni ile tu unaendeleaje, alafu nilikuwa naona kuingiza shida after salamu. So unapata where your life comes first hapa in America, because when ndo unajua hustle unapitia, when ndo unajua ugumu ya kupata hii dola bana. So na once umejua hivyo, utajua kama sina leo, sina. Though ni different kwa sababu depending na kule umetoka, kuna wasi wengine wanasema heri alale njaa lakini watu wake washibe. Is okay, is all right. Is all right. Kila mse yako na perspective yake. But ni ujue tu your balance, because where out pia inakaa mingi, eh? Where out huwa inakuja na unasikia eh mazee hauwezi. But wanasemanga hakuna mtu anachokanga ku give. But that's just one aspect of life ya hapa America, because kuna hiyo expectation lazima uko unasaidiana na nini na nini. But America pia kuna kitu inaitwa kutoka kwenye matrix wenye wako huku. Wenye wako huku kuna watu wamefanya kama ni job dalingia ako hapo maisha. Find a way ya kupanda juu ya hii ladder ya America. Kama uko kwa corporate ina pesa, si ati ina pesa. Na the more unapanda juu, the more unaanza kuwa lesser. But
find your own thing. Kama nimeona wasenyu wako na hizi ma masters in nursing, DNP, kuna wengine wako na madokta wanaanza kufungua ma clinic zako zao huko America. Mm-hmm. Ina mtu kwa matrix because sasa anaweza andika wase akuwe na time. Mm-hmm. Cause entrepreneur ndio kitu yenye America huwa ina promote hapa. Na ndio maana imeweza ku succeed kwa sababu there are more people trying to innovate. Yeah. Innovate stuff. Mm. Innovate. Come with a solution, it will bring you money. Come with a solution, it will bring you money. Yeah. Na solution yako ikue universal. Isikuwe tu ina target a certain crowd. Like sisi una target tu Kenyans. No. Lazima ikuwe ina target across the borders. Kwa sababu ingekuwa ina target tu hai community yetu, siku yenye wote watanunua hauna clients wengine. Mm-hmm. So another thing ni kwa, the reason you should get out of the matrix na wafikirie mambo ya kitu unaweza create. Nitawaambia kuna three types of people. Kuna watu wako na pesa, kuna watu hawana pesa na hawana time. Hawana time na hawana pesa. Hawana pesa na hawana time. Wako mm-hmm. America? Yeah. Kazi home. Kazi tupatane kesho. Bro, nitakuwa job. Tupatane niko job. Yeah, niko ana time, ana pesa. Ninunulie chai, sina do. Ai, unafanya nini? Haya. Kuna group ingine iko na money na haina time. Mhm. Hiyo sana wenye wameanza kuingia kwa professionals. Professional wameanza kupanda ladder. Yes, lazima ladder ameanza kwa manager. Lazima unanga time because you all work. Hizo kuna kadoka ameanza kuingia, ka float kameanza kuingia. Alafu sasa kuna wale wenyewe kuna money na time. Mm. Sisi wote sijasema mimi niko kwa mimi hata mimi napanda hiyo ladder ya three people yenye nimekuambia. Mm. So let's all plan to go towards that direction here where we have time to little and money. Your freedom. Your freedom because unaweza kuwa na do lakini una time inakupea depression. Mm. Yeah. So let's all strive. Na money is not everything bro, by the way. Money si kila kitu. Hiyo ndio kitu tunadhani tulikuja America kutafuta pesa peke yake. Lakini wewe unaambia kuna watu yale kwenye nimetoka pesa sio kila kitu. Hataamini. No, kuna watu wamekosa kuishi hii American dream pale tuko. Yeah. Au ni kujenga maploti, masijui nini. Then within no time hata ajui hata ajatembea America. Yeye maisha yake yote iko Kenya. Yeah. But tunarudi tunamsindikisha kio kwa fridge. Alijiweka under pressure. Zile vitu zote amejenga ni za kiateka. Hata labda familia yake ajui. Zingine kwanza, kuna jamaa anakumbuka nikiwa Kayole plot ilikuwa karibu na sisi. Kiateka ali own ploti, watoto wake wakuja waka own hiyo ploti na ikuwa yapi. Mwenyewe aje ionekana, alipoteaga tu na familia yake ikuja ikujia ploti. Yeah. So, life is not all about money. Unajua, lazima tu change your perspective. Tumetoka kwa shida, lakini ukikuja huku hata una realize what we thought success is not. Cause wale wasiokuwa na doa wanaishi maisha kama mtu kama Mark Zuckerberg anaishi life nyingine mpaka unashindwa bro. Niliangalia kule nani Mr Beast anaishi mpaka nikastuka nikasema hey bro, na huyu mzee vile ana doa. Anaishi maisha simple. Very simple life. So yeah, najua tumetoka kwa shida na tunataka ku prove a point. Lazima niendeshe ile ndai, lazima niendeshe na hiyo ndio kitu ilinyima visa. Mimi nilienda na suti moja bro mpaka mwenye interview anashindwa. We umesema una earn $20,000 pa aya. Hii suti ulitoa. Wewe ni mkora. Aliniuliza, "Where did you buy your suit and tie?" Imagine kwa embassy. It was the first time nilienda 2010. I still remember that question. Mhm. Yeah. So usitake kuishi ile klasa huko. We tembea tu ile step huko. Tembea ile step. Hata huko America huwezi jilinganisha na mtu uko na mabiashara sijui. Wewe umekuja jana, yeah. Tulia, cheza low, kuja slowly, otherwise utajipea pressure za bure. Na hakuna kushindana. Hakuna kushindana. Kila mtu ako kwa race yake tu. Yeah. Yeah, hakuna kushindana. Wewe cheza ile unaweza, ile kuwa kwa leni yako. Tulia hapo kwa leni yako, but sijasema usiinteract na watu yeah. Wamemake it, get ideas, rebrand, move on, kuwa, grow, you know, na vitu kama hizo. Na pia ukipata chance, kama unataka kama America, anza kutembea tembea ma place. Kama kuenda Dubai is very easy. Yeah, it's very Dubai. Easy. Dubai, place kama hizo Dubai,
hawa hizi ma travel agencies zenye ziko Kenya wanakufanyanga everything. Wewe tu ni kujia, wewe ni kuwapia. Ukishawalipa ni kuwapia. Siwa promote, but cause America sometimes unakuja na B1 B2 watakuuliza umoenda wapi? Cause hiyo ni tourist. Wanakuuliza ushaenda wapi, unawaambia sijaienda. Anakuambia anza kutembea Masai Mara kwanza. Panda SGR kwanza before sema unataka kupanda KQ sijui. Kataria wewe. So yeah, kuna place rahisi sana za kutembea, lakini lazima nayo uko na do na cause una deal na hiyo agency na ni wa Kenya. Mm-hmm. Na hata wameanza kusema vile unaweza lipanga kidogo kidogo. Mm-hmm. Yeah, tembea kama Dubai unaenda 1 week, unatembea sijui Turkey. Mm-hmm. Yeah. Ndio increase your chances za kuja hapa America. Passport yako iko imestampiwa. Eh, iko imestampiwa. Especially kama una cause green card watu kuja nazo, but watu wengi mimi kama Washington 90% ni watu wamekuja na B1 B2. Mm. So ni kujua lazima ukue na bank statement poa, lazima ukue na reason poa ya kukam na conferences. Na hizo ma conference ni under B1 B2 bado, okay. Cause hizo ni short visit. Mm-hmm. Visit. Mm-hmm. Yeah, so unaanza ku improve your visits kwa other countries. Mm-hmm. Get opportunities, na kuna ma agencies kwizi zinafanya hivyo. Hizi mm-hmm. kama Bonfire na hizo sasa ndio naongelelea sasa. Zinafanya yeah. Hizo ma staff unachekiwa sio ameenda Dubai for 2-3 days, I mean 1 week or something like that. Mm-hmm. So na hiyo hata wewe wanafanyanga everything. Wewe unajipata tu kwa unaenda kwa ndege, wameshatengeneza trip huko, hata hujui ma place, unaenda tu ukidiscover. Yeah. So those are tips za kama una plan kukama America, increase your chances za kupewa B1, B2. Lakini kama unakuja kama student, hizo pia ziko na requirements zake. Green card ni kuapply tu na kujituma. Yeah. Yeah. Green card ni kuapply na watu wananiambianga ni watafutie mtu bana. Naanzia wapi sasa? Watafutie mzungu bana. Wewe watafutie mu America. Sala, naanzia wapi? Ulipata aje huyo wako? Suambie huyo wako ulipata aje ndio hata wajue mnatapata mzungu ama. Mimi tulipatana Kenya. Kwa kuna machio Mkenya anaweza enda. Lazima kuwe the right places. Sio tu kwa mtaani tu, mimi nilikuwa mtaani nimezubaka yale na nitapata mzungu hapo. Rivarori wazungu watembeangi bana. Anza kuenda ma places wazungu hapo bana. Anza kutembea. Kenya iko na places. Unajua River, I mean ni Moi Avenue. Moi yeah. Avenue inakuanga imekatanisha Nairobi to halves. Hii yeah. Watu wa River Road na sasa kuna watu wa Moi Avenue kuenda juu. Kuna the halves and the halves not. Kuwa in the right place. Kama unataka kupiga biashara ya electronics ya kuenda Molo Line Nakuru, uko hii pande ya chini. Kama unataka mambo ya Na sijasema ati River Road ni place mbaya. Hizo ni place yenye tulikuwa tunafanyia biz pale, tulikuwa tunaenda kutengeneza ma CDs pale, tulikuwa tunaenda kufanya ma printing kule. Yaani ni place lazima kuwa aware of, cause kuna watu wengine pia wanajua mambo za sita ongelelea, but kuna vitu za kuja America watu wanaendanga kuprint hizo mine. Chini ya maji, didn't say. So yeah. Anyways, guys, huko ndio ma designs zinafanyiago pia. Ma designs zinafanywaongo pale. Lakini utapata na mzungu pale. Ah, pale pako too busy bwana. Yeah. But ukitaka mavitenge, manini, maluku, pale ndio utaziunda wale. Cheap. Yeah. Quick and easy. Alafu unaziuza Moi Avenue sasa. Noma sana. Eh. Yeah. Okay, kama uko na unatafuta information yoyote about kuondokea scene, life ya huko majuu, conferences, blunders of travel, especially events zinaendelea huko America, like because huyu jamaa Mkenya Marekani vile nimemjua ni mtu ameenda events mingi sana, as you've heard kwa story yake, ni jamaa ameenda anaitwa events hadi kupiga picha, and the more you meet people the more you gather more information. Yeah, yeah. So najua tungekuwa live maswali zingekuwa mingi, so enda maswali zingekuwa Mkenya Marekani and just to view the content, I'm sure all the answers unataka hadi za kupata mtu kwenye anaendaga. Anza kuangalia huko kwenye anaendaga. Tapata mtu.
Where, but eh, naanza wapi kutafutia mtu, but anyway, huo unapatikana. Na lugha pia, lugha yako ina mata pia. Lugha, lugha. Cheki manze, tuna nataka mimi niondoke scene kidogo na nataka jioni parting shot. Kwa wale wasi wanawachi Gijunduti TV. Wengine wanataka kuja America, wengine wako America, wengine wameapply green card wanangoja, wameapply different types of visas. Parting shot from Kenya Marekani na vile wanaweza kupata. Maze, hayawi hayawi huwa. Usiwahi give up. Yeah, usiwahi give up. Mm. Na hii journey, kuna wenye watakuja America na kuna wenye hawatakuja America. Mm-hmm. Lazima uaccept hiyo. Mm. Yeah. America iko, itakujwa na watu wengi, lakini kuna wenye wanakuja na wenye hawatakuja. Mm-hmm. Either hawatapata nafasi ama watanyimwa nafasi. Mm. So, just know that's the truth and the bottom line. Mm. Lakini, and sometimes it's not that your prosperity iko America. Labda your prosperity iko Kenya, labda iko Dubai, labda iko Malaysia. So, kama America iwezi, kuna 200 other countries. Mm. 200 other countries. Tafuta place ingine, probably hata from that place, ndio utaweza kukuja America. Unaenda UK, kutoka UK ukuja America. Unaenda Dubai, kutoka Dubai ukuja America. So, right. Probably is not straight as you think, but life ya America ni vile utaichukua. Yeah. Inaweza kuwa ngumu ama inaweza kuwa rahisi. It's depending na wewe vile unaiona. Kuna watu wanasemanga maisha Nairobi wametoka ushago wanasema Nairobi hawezi ishi, ni expensive ni nini, is the same as America. Kuna watu wanakujanga hapa wanasema haiwezekani nini nini. So it's how you take it. You have the remote control in your hands. Wewe ndio unaweza flip your channel. Yeah. So naweza ambia wase life huku ni life, I think ukijituma inawezekana bana, because me nimeona wase wanajituma mazee, wana create simple ideas na wanakuwa millionaires, billionaires hapa America. So inawezekana, but kama haitawezekana for everybody, usijidharau mazee, usijidharau. Labda you are supposed to make it in Kenya, so it doesn't matter, cause kuna watu wako hapa hivi na wako homeless, na kuna watu wako Kenya wanaishi maisha ya 5-star. Yeah. So ni wewe tu vile utaichukulia. So usiambiwe ati ukikuja America ndio uta make it. Na pia sija ku discourage ujaribu venues za kukuja. Yeah. Na wase wenye wako huku pia mazee, tujenganeni, tuinuane. Me I travel a lot even to different states kufanya events na nini na nini. So nimeona a lot of states zenye nimetembea. But hey, Washington I rank maze. So Washington I rank iko na a lot of opportunities, especially for me ni mse wa watu. So I think mimi nilifika pale nilikuwa naenda. but different for everybody, different, right. For everybody, kuna wasi wanapenda IT, wanapenda other types of jobs ziko in another states. So enda kule your gift iko. Kama wewe ni msanii, enda California, enda I mean, unataka kuingia Hollywood, enda California. Uwezi kuja Washington. Yeah. So, but yeah, that's nimefanya nini hapa, huh? That's life. Umechange grid. Oh my god, how do I go back there? Hey bro, nidhani wewe ni pro hii kitu. Nimerudi. Nimerudi. Nilikuwa nataka nikulete mbele vile ulikuwa unanileta. Ile ni TV bro. Ile ni TV inafanya production. Ile ni TV inafanya production. Ndio maana bana, nashangaa mimi nilikuwa nataka nikulete mbele vile ulinifanya. Aya. Nashangaa mbona ukuji mbele bana. Maybe Kenya Marekani is a production. Now me, I want to get where you're going, because I've been actually, this is more closer than now. This is what we should have done kwanza kitambo. Unajua ukiningisha bro, nidhani tuko backdrop. Mimi naingishanga mse backdrop alafu sasa tunamuelezea, alafu ndio tunaanza show. Yeah. Sasa kumbe tunaingia na tumeanza. Mimi I promise you by the end of the year. Ai, sasa tutakuwa tunakimbizana, nasema pia mimi hii ni production company. Usijali. We should do a movie bana. We should do a movie. Usijali. Watu wanaingianga kwa Mkenya Marekani, wanatukanga na 1 2 3 about using StreamYard, about using Canva, about using CapCut. Those are 3 apps you should learn how to use. And StreamYard. Mm-hmm. I to make it to Evo, lazima you customize. You customize. Right.
ndio iweze kufit your channel, ndio iweze kufit your channel na kuappeal. Otherwise itakuwa the same na kila mwingine. So anyways, thank you so much for hosting me. Wase wanaweza ni follow kwa my YouTube inaitwa Mkenya Marekani, kwa TikTok same same. Yeah, na unaweza ni follow kwa my music channel ambayo nimeanzisha inaitwa ama my performances, ukitaka kufuata Gary Wenaina. So hiyo ndio channel najaribu kuileta juu kidogo. So anyways, and I may appreciate if you want to reach to me, Gary Wenaina on all platforms, ama Mkenya Marekani on all platforms, you will find me. Tuonge, tujue ni aje. Kama uko na biashara unataka kupromote hapa Pacific Northwest, yeah, sisi ndio wale wase. Tuongeleshe. Kama uko na story unataka kupiga, pia tuambie. Yeah. Shukran. Shukran, manze. Thank you for spending time with us and sharing your information, manze. Yeah. Until next time, John Duty TV, endo cheki Mkenya Marekani. Peace out, manze. Cheers, man. Cheers, man. Safi. And recording.